ni bajeti ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021-2022. Pamoja na hotuba hii, nawasilisha vitabu vya taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021-2022. Taarifa hizo ni msingi wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2021-2022 nitakayowasilisha katika bunge lako tukufu hivi leo alasiri. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena nitumie fursa hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwako wewe Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wote, Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote, kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Hayati John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Aidha, nitoe pole kwa taifa kwa kuondokewa na viongozi wakuu, hayati Maalim Seif Sharif Ahmad, aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na balozi mhandisi John Kijazi, aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Kwa moyo wa dhati, napenda kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu kuapishwa kwake, tumeshuhudia namna anavyoendelea kuliongoza taifa letu kwa busara, hekima, weledi na umahiri mkubwa, na kuendeleza ushirikiano wa nchi mbalimbali. Aidha, niungane na waheshimiwa wabunge na Watanzania wenzangu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, ujasiri na afya njema ili aweze kuendelea kutekeleza majukumu yake ya kuwahudumia wananchi kikamilifu. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Izorimpango kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, nimpongeze Mheshimiwa Osman Masudi Osman Sharif kwa kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Vile vile natoa pongezi kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuendelea kuwatumikia Watanzania katika wadhifa wake wa Waziri Mkuu. Na kipekee natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Fedha na Mipango. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kuwa nitatekeleza majukumu haya kwa bidii, weledi, uadilifu na uzalendo wa kiwango cha hali ya juu. Mheshimiwa Spika, taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021-2022 zimezingatia dhana ya ushirikishwaji mpana wa wadau katika hatua zote za uandaaji na maamuzi katika ngazi zote serikalini. Ni vigumu kuwataja wadau wote waliotoa maoni na ushauri hadi kufikia hapa, lakini ni vyema nitambue mchango mkubwa wa bunge lako tukufu chini ya uongozi wako Mheshimiwa Spika, pamoja na naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, pia napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Daniel Baran, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, na wajumbe wote wa kamati kwa ushauri makini waliotupatia. Uandaaji wa taarifa nilizowasilisha mbele ya bunge lako tukufu umenufaika kwa kiasi kikubwa na michango na ushauri na busara ya kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti. Mheshimiwa Spika, taarifa ya hali ya uchumi wa taifa ya mwaka 2020 imeandaliwa kwa kuzingatia mwenendo wa viashiria vya uchumi jumla na sekta mbalimbali kwa mwaka husika ikilinganishwa na mwaka 2019. Aidha, maandalizi ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2021-2022 yamezingatia vipaumbele vya serikali vilivyoainishwa katika mpango wa 3 wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, yani 2021-2022 hadi 2025-2026, ilani ya uchaguzi ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati analihutubia bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 2021. Aidha, mpango umezingatia sera na mikakati mbalimbali ya kisekta, kikanda pamoja na kimataifa. Mheshimiwa Spika, kuhusu mwenendo wa hali ya uchumi mwaka 2020, tukianzia na uchumi wa dunia. Taarifa ya shirika la fedha la kimataifa IMF la Aprili 2021 inaonesha kuwa mwaka 2020 Dunia ilikuwa na mdororo wa uchumi kwa kupata ukuaji hasi wa 3.3% ikilinganishwa na ukuaji chanya wa 2.8% wa mwaka 2019. Ukuaji hasi ulisababishwa na kupungua kwa shughuli za kiuchumi duniani, hususan biashara, usafirishaji na utalii kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa uviko 19. Kwa upande wa uchumi wa Afrika na kikanda, Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zilikuwa na ukuaji hasi wa uchumi wa wastani wa 1.9% ikilinganishwa na ukuaji chanya wa wastani wa 3.2% kwa mwaka 2019. Nchi zinazotegemea utalii kama chanzo kikubwa cha ukuaji wa uchumi ikiwemo Cape Verde, Mauritius na zile zinazotegemea mafuta kama Angola, Kameruni, Chad, Kongo, Jamhuri ya Guinea, Gabon, Nigeria na Sudani ya Kusini zilipata athari kubwa kutokana na uviko 19 na kuchangia ukuaji hasi wa nchi za Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara. Pato la taifa. Mheshimiwa Spika, licha ya mlipuko wa uviko 19, Tanzania ni miongoni mwa nchi chache duniani zilizokuwa na ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2020 uliokuwa chanya. Pato la taifa la Tanzania lilikuwa kwa 4.8% ikilinganishwa na ukuaji wa 7.0% wa mwaka 2019. Sekta zilizochangia kwa kiwango kikubwa ukuaji wa juu wa mwaka 2020 ni pamoja na sekta ya ujenzi ambayo ilikuwa 9.1%, habari na mawasiliano 8.4%, uchukuzi na uhifadhi wa mizigo 8.4%, huduma zinazohusiana na utawala 7.8%, shughuli za kitaalamu 7.3% ambazo zinajumuisha sayansi na ufundi, madini na mawe 6.7% na afya na huduma za jamii kwa 6.5%. Mheshimiwa Spika, wastani wa pato kwa mtu lilikadiriwa kufikia shilingi milioni 2,653,790 sawa na dola za Kimarekani 1,151 kwa mwaka 2020 ikilinganishwa na shilingi za Kitanzania milioni 2,573,324 sawa na dola za Marekani 1,118.9 kwa mwaka 2019 ikiwa ni ongezeko la 3.1%. Mwenendo wa bei. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei umeendelea kubaki katika wigo wa tarakimu moja ambapo ulikuwa kwa 3.3% kwa mwezi Mei 2021. Hii imechangiwa na upatikanaji wa chakula cha kutosha, kushuka kwa bei za mafuta kwenye soko la dunia, utulivu wa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola za Kimarekani na sarafu nyingine duniani, na usimamizi madhubuti wa sera za kifedha na bajeti. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania imeendelea kusimamia utekelezaji wa sera ya fedha ya kuongeza ukwasi ambayo imesaidia kupunguza baadhi ya viwango vya riba katika masoko ya fedha, hususan riba za mikopo. Wastani wa riba za mikopo ya Benki Kuu katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021 ulipungua hadi 16.58 na riba za mikopo ya kipindi cha mwaka mmoja zilifikia wastani wa 16.05. Aidha, wastani wa riba za amana ulikuwa 6.95 katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021 na riba za amana za kipindi cha mwaka mmoja zilifikia wastani wa 8.77 katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021. Mheshimiwa Spika, ujazo wa fedha uliendelea kukua kwa kasi inayoendana na mahitaji ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Wastani wa ukuaji wa ujazo wa fedha kwa tafsiri pana zaidi, yani M3, uliongezeka na kufikia shilingi trilioni 31.0 Aprili 2021 ikilinganishwa na shilingi trilioni 28.76 Aprili 2020 sawa na ongezeko la 7.8%. Ongezeko hili ni matokeo ya usimamizi thabiti wa sera za kifedha. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mikopo kwa sekta binafsi ilikuwa kwa wastani wa 4.8 katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021 ikilinganishwa na ukuaji wa wastani wa 5.8 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2020. Aidha, sehemu kubwa ya mikopo ilielekezwa katika shughuli binafsi ambazo zilipata 35.8 ya mikopo yote, ikifuatiwa na shughuli za biashara 15.7, uzalishaji viwandani 10.1 na kilimo 8.0. Kwa upande wa ukuzaji rasilimali, Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 ukuzaji wa rasilimali kwa bei za miaka husika ulifikia shilingi trilioni 59.2 kutoka shilingi trilioni 55.8 za mwaka 2019 ambalo ni sawa na ongezeko la 6.2%. Aidha, ukuzaji wa rasilimali za kudumu kwa bei za miaka husika uliongezeka kwa 7.8% kutoka shilingi trilioni 59.4 mwaka 2019 hadi trilioni 64.0 mwaka 2020. Sekta ya nje. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021, urari wa biashara ya bidhaa, huduma na uhamisho wa mali nchi za nje uliimarika kufikia nakisi ya dola za Kimarekani bilioni 1.2 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Kimarekani bilioni 1.4 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2020. Kuimarika kwa urari wa biashara ya bidhaa kulichangiwa na kuongezeka kwa mauzo ya dhahabu na bidhaa za maua na mboga mboga sambamba na kupungua kwa thamani ya uagizaji wa mafuta na vyombo vya usafiri. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021, thamani ya mauzo ya bidhaa na huduma ilifikia dola za Kimarekani bilioni 8.5 na thamani ya bidhaa na huduma zilizoagizwa kutoka nje zilifikia dola za Kimarekani bilioni 9.3 katika kipindi husika. Thamani ya mauzo ya bidhaa ilifikia dola za Kimarekani bilioni 6.4 na thamani ya bidhaa zilizoagizwa kutoka nje ilifikia dola za Kimarekani bilioni 8.1. Mapato yatokanayo na huduma yalifikia dola za Kimarekani bilioni 2.2 Aprili 2021 na malipo ya huduma yalifikia dola za Kimarekani bilioni 1.2. Kwa upande wa akiba za fedha za kigeni, Mheshimiwa Spika, akiba ya fedha za kigeni iliendelea kuwa ya kuridhisha, kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi. Hadi Aprili 2021, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.97 ambayo inatosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi cha takribani miezi 5.8. Kiwango hicho ni zaidi ya lengo la nchi la kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa muda wa miezi 4.0 ambayo pia ni zaidi ya lengo la miezi 4.5 kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kwa upande wa mwenendo wa thamani ya shilingi, Mheshimiwa Spika, thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola za Kimarekani imeendelea kuwa tulivu ambapo dola moja ya Marekani ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi 2298.5 Aprili 2021 ikilinganishwa na wastani wa shilingi 2291.3 Aprili 2020. Utulivu wa shilingi umetokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali katika usimamizi wa sera za fedha pamoja na bajeti na kupungua kwa nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa, huduma pamoja na uhamisho wa mali nje ya nchi pamoja na mwenendo chanya wa baadhi ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Deni la taifa. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021, deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 60.9. Kati ya kiasi hicho, deni la nje ni trilioni 43.7 na deni la ndani ni shilingi trilioni 17.3. Deni hilo linatokana na kupokelewa kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Taarifa ya tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika Disemba 2020 inaonesha kuwa deni la serikali ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa kuzingatia ukomo wa viashiria vyote vinavyokubalika kimataifa. Maelezo ya kina kuhusu hali ya uchumi kwa mwaka 2020 yapo katika kitabu cha hali ya uchumi kwa mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kuhusu mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa kipindi cha 2016-17 hadi 2020 na 21, katika kipindi cha mwaka 2016-17 hadi 2020-21, serikali ilikuwa inatekeleza mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 kupitia mipango ya maendeleo ya mwaka mmoja. Dhima kuu ya mpango wa pili ilikuwa ni ujenzi wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Serikali ilijenga miundombinu ya msingi ili kuwezesha wananchi kujiletea maendeleo na kuchochea uwekezaji katika viwanda. Katika kipindi hicho, baadhi ya mafanikio yaliyopatikana yanajumuisha: moja, miundombinu ya reli. Kufikia 91% ya ujenzi wa reli ya kisasa katika kipande cha Dar es Salaam kwenda Morogoro kilomita 300 na 61% kwa kipande cha Morogoro kuja Makupola na kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka kilomita 341 chenye thamani ya shilingi trilioni 3.07. Mheshimiwa Spika, mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere megawati 2115 utekelezaji wake umeshafikia takriban 52%. Uboreshaji wa shirika la ndege la Tanzania, kununuliwa kwa ndege 11 za abiria na mizigo, kuboreshwa kwa karakana ya ndege katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, ununuzi wa jozi ya injini za akiba kwenye ndege aina ya Dash 8 Q400 na kulipa bima ya ndege ya Boeing 787-8 Dreamliner na Dashboard 8 Q400. Kwa upande wa mradi wa umeme, kukamilika kwa baadhi ya miradi ikiwemo mradi wa njia ya kusafirishia umeme KV 220 kutoka Makambako hadi Songea, ujenzi na upanuzi wa vituo vya kupoza umeme pamoja na njia za kusafirishia umeme katika mradi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo wa KV 220 Blianghulu Geita, kukamilika kwa 80% ya utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa Rusumo megawati 80, kukamilika kwa usanifu wa mradi wa Kakono megawati 87 na Malagarasi megawati 45, na kuunganishwa umeme kwa jumla ya vijiji 10,312 kati ya vijiji 12,317 sawa na 83.7% ya vijiji vyote hapa nchini. Kwa upande wa ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege, mafanikio ni kuendelea kwa ujenzi wa viwanja vya ndege vya Geita 95%, Songea 95%, Mtwara 55%, kukamilika kwa maandalizi ya mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa Msalato ambao utagharimu dola za Kimarekani takriban milioni 330 ambao ni sawa na shilingi bilioni 759, na uzinduzi wa ujenzi wa upanuzi wa viwanja vya ndege vya Shinyanga, Kigoma, Tabora, Sumbawanga vitakavyogharimu euro milioni 50 sawa na shilingi bilioni 136.85. Upande wa uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam tukianza nayo ni kuboreshwa kwa gati namba 1 hadi 5, kukamilika kwa ujenzi wa gati la kupakia na kushushia magari roro. Bandari ya Mtwara ni kukamilika kwa ujenzi wa gati jipya, na kwa upande wa bandari ya Tanga mafanikio ni kukamilika kwa uongezaji wa kina cha lango la kuingia meli. Kwa upande wa bandari za maziwa makuu, mafanikio ni kukamilika kwa ujenzi wa magati ya Nyamirembe, Magarin, Lushamba, Ntama na Mwigobero katika ziwa Victoria, na kukamilika kwa ujenzi wa magati ya Sibwesa, Kabwe, pamoja na kuendelea na ujenzi wa bandari za Karema, Ujiji, Kibirizi, Lagasa na Ragasa katika ziwa Tanganyika. Na kwa upande wa ziwa Tanganyika kukamilika kwa ujenzi wa sakafu ngumu katika bandari ya Kiwira na Itungi katika ziwa Nyasa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo katika maziwa makuu, tukianza na ziwa Victoria na ziwa Tanganyika, mafanikio ni kukamilika kwa ukarabati wa meli 2 za New Butiama hapa kazi tu na New Victoria hapa kazi tu. Mafanikio mengine ni kuendelea na ujenzi wa meli mpya za MV Mwanza hapa kazi tu yenye uwezo wa kubeba abiria 1,200 na tani 400 za mizigo ambao umefika 74%, na kukamilika kwa ujenzi wa chelezo cha kujengea na kukarabati meli katika bandari ya Mwanza chenye uwezo wa kubeba meli au chombo chenye uzito kuanzia tani 1 hadi tani 4,000. Kwa upande wa ziwa Nyasa, mafanikio ni kukamilika kwa ujenzi wa matishari 2 yenye uwezo wa kubeba tani 1,000 kila moja, na kuanza kufanya kazi kwa meli mpya ya MV Mbeya 2. Kwa upande wa barabara na madaraja makubwa, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kujenga na kukarabati mtandao wa barabara nchini kwa lengo la kufungulia fursa za kiuchumi katika maeneo mbalimbali, kuongeza wigo wa utoaji huduma za msingi na ustawi wa maisha ya watu. Mafanikio yaliyopatikana yanajumuisha ujenzi wa mtandao wa barabara kwa kiwango cha lami wenye urefu wa kilomita 3,537 barabara kuu na za mikoa kilomita 2,209 na barabara za halmashauri kilomita 1,328, hivyo kufanya mtandao wa barabara kwa kiwango cha lami kufikia kilomita 13,044. Baadhi ya miradi iliyotekelezwa ni kukamilika na kuanza kutumika kwa daraja la juu la Kijazi, yani Kijazi interchange, na kukamilika kwa 87.38 ya upanuzi wa barabara sehemu ya Kimara Kiluvya kilomita 19.2 na kuendelea na ujenzi wa daraja dogo la Busisi la Kigongo Busisi lililoko Mwanza, ambapo utekelezaji wake umefikia 27%. Mafanikio mengine ni kuendelea na ujenzi wa daraja jipya la Tanzanite hapo Dar es Salaam, ambapo utekelezaji wake umefikia 77.19%, na daraja jipya la Wami mkoani Pwani ambao utekelezaji wake umeshafikia 50%. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa afya, mafanikio ni ujenzi wa hospitali 99 za halmashauri, ambapo hospitali 67 zimeanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje, kujengwa kwa hospitali 10 za rufaa za mikoa, kukamilika kwa ujenzi wa zahanati 1198 na kukamilika kwa ujenzi wa jengo la huduma za dharura na ukarabati wa jengo la mionzi katika hospitali ya rufaa ya Dodoma. Mengine ni kukamilika kwa 98.2% ya ujenzi wa hospitali ya Uhuru ambayo iko Dodoma, ambayo imeanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje, na mengine ni kununuliwa kwa mashine za kidigitali za mionzi, vifaa vya maabara na mashine za uchunguzi wa kifua kikuu unaotesha vimelea pamoja, ambayo ni biotech 960 pamoja na blood culture machine katika hospitali ya kifua kikuu ya Kibong'oto iliyoko Kilimanjaro. Mafanikio mengine ni ununuzi wa mashine za piston emission thermography kwa ajili ya hospitali ya Ocean Road, na ununuzi wa dawa, chanjo, vifaa tiba na vitendanishi, ambapo upatikanaji wa aina 30 za dawa zenye kukidhi magonjwa ya msingi 30 ulifikia 86%, na la mwisho ni upatikanaji wa aina 312 za dawa muhimu ambao mafanikio yake yamefikia 74%. Kwa upande wa elimu, Mheshimiwa Spika, mafanikio ni kuendelea kutekeleza sera ya serikali ya kuongeza fursa za elimu bora kwa kila mtoto wa Kitanzania kwa kugharamia elimu msingi bila ada, ambapo wastani wa shilingi bilioni 20.8 zinatolewa kila mwezi. Na mafanikio mengine ni kujengwa kwa miundombinu muhimu katika shule 3904, ambapo shule za msingi ni 3021 na sekondari ni 883. Mabweni yaliyojengwa ni 547, nyumba 101 za walimu, majengo ya utawala 25 na maktaba 43. Mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi wa maboma 2815 katika shule za msingi 2133 na kukarabatiwa kwa shule kongwe 84 kati ya 89. Mafanikio mengine serikali ni kuongezeka kwa wigo wa utoaji wa mikopo ya elimu ya juu na kuendelea kugharamia chakula na malazi kwa wanachuo wote katika vyuo 35 vya mafunzo vya ualimu vya serikali. Kwa upande wa maji mijini na vijijini, kukamilika kwa miradi 1845 ya maji mijini na vijijini, hivyo kuwezesha huduma za maji kufikia 85% kwa wananchi waishio mijini na 72.3% vijijini hadi Machi 2020. Baadhi ya miradi inayotekelezwa na kukamilika ni mradi wa maji katika miji ya Geita, Njombe na Songwe, na kuendelea kwa ujenzi wa miradi ya maji katika miji ya Kigoma 90%, Mwanza 76% na Arusha 62%. Mafanikio mengine ni kukamilika na kuzinduliwa kwa mradi mkubwa wa maji wa ziwa Victoria kwenda katika miji ya Isaka, Tinde, Kagongwa, Tabora, Igunga, Uyui na Nzega. Aidha, katika eneo linalohudumiwa na DAWASA mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, utekelezaji wa mradi umekamilika kwa zaidi ya 90%. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kilimo, mifugo na uvuvi, tukianza na kilimo, mafanikio ni kujengwa na kuboreshwa kwa miundombinu ya umwagiliaji, hivyo kuongezeka kwa eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 461,376 kwa mwaka 2015 hadi hekta 694,715 katika mwaka 2020. Mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa skimu 17 za umwagiliaji zenye ukubwa wa hekta 8,536 kupitia ASDP2 na skimu 5 za Kigugu Mvomero hekta 195 na Msolwa Ujamaa hekta 40, Njage Kilombero hekta 75, Mvume Kilosa hekta 249 na Kilangari Seed Farm Kilosa hekta 400, na kupitia mradi wa kuongeza uzalishaji wa mpunga Expanded Rice Production Project, kuongezeka kwa uzalishaji wa mbegu bora kufikia tani 76,726 kwa mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi wa maabara ya mbegu katika makao makuu ya wakala wa mbegu za kilimo Morogoro. Kwa upande wa mifugo, mafanikio ni kuimarishwa kwa kituo cha taifa cha uhimilishaji kilichopo Usariva Arusha kwa kununua kifaa kwa ajili ya mtambo wa kuzalisha kimiminika cha nitrogen na kujengwa kwa viwanda vipya vya kikemikali vya vyama vya Tanchoice ambacho kiko Pwani, Elia Food Overseas Limited ambacho kiko Arusha na Beijing Company Limited ambacho kiko Shinyanga. Mafanikio mengine ni kujengwa kwa kiwanda cha maziwa cha Galaxy Food and Beverages Company Limited kilichoko Arusha na kujengwa kwa kiwanda cha kuzalisha chanjo ambacho kiko Pwani chenye uwezo wa kuzalisha chanjo aina 37. Na mafanikio mengine ni kuendelea kuboresha huduma za malisho ya mifugo na majosho na kuendelea kwa ukamilishaji wa ujenzi wa machinjio ya kisasa iliyoko Vingunguti. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uvuvi, mafanikio ni kuongezeka kwa uvunaji wa samaki katika maji ya asili kutoka tani 362,645 kwa mwaka 2015-16 hadi tani 497,567 kwa mwaka 2019-20. Mafanikio mengine ni kuongezeka kwa usindikaji wa minofu ya samaki aina ya sangara kutoka tani 1023.6 kwa mwaka 2015-16 hadi tani 1027,596.3 kwa mwaka 2019-20. Mafanikio mengine yakiwa ni kuongezeka kwa mauzo ya samaki pamoja na mazao ya uvuvi nje ya nchi kutoka mauzo yenye thamani ya shilingi bilioni 379.3 kwa mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 506.2 kwa mwaka 2019-20 na kuendelea na maandalizi ya ujenzi wa bandari kuu ya uvuvi Mbegani na ununuzi wa meli 4 za uvuvi. Kwa upande wa madini, Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuanzishwa kwa kampuni mpya ya Twiga Minerals Corporation inayomilikiwa kwa ubia kati ya Tanzania hisa 16 na kampuni ya Bariki hisa 84, ambapo imetoa gawio la shilingi bilioni 100 na kuanzishwa kwa kampuni ya Tembo Nickel Corporation ambayo ni ubia kati ya serikali ya Tanzania pamoja ambayo ina asilimia 16 na kampuni ya LZ Nickel Mining Limited ambayo ina asilimia 84 kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya niko Kabanga. Na mafanikio mengine yakiwa ni kuanzishwa kwa kiwanda cha Mwanza Precious Metal Refinery kwa ajili ya kuchenjua dhahabu na mafanikio mengine yakiwa ni kujengwa kwa masoko 39 na vituo 50 vya kuuzia madini. Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana yanajenga msingi wa kuendelea kutekeleza mpango wa maendeleo kwa kasi zaidi, hususan kwa kuzingatia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayosema kazi iendelee. Maono na miongozo yake inatoa dira na mwelekeo mpya wa taifa katika kutumia vema fursa mbalimbali za kikanda na za kimataifa. Natoa rai kwa Watanzania wenzangu, tuyaenzi mafanikio haya na tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili kuliletea mafanikio taifa letu tukufu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021-22, malengo na shabaha za uchumi jumla kwa mwaka 2020-21-2022. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2021-22, shabaha za uchumi jumla zilizozingatiwa katika mpango ni kama ifuatavyo. Mosi, kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia 5.6% mwaka 2021. Kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia kati ya 3.0 hadi 5.0 katika muda wa kati. Tatu, mapato ya ndani ikijumuisha mapato ya halmashauri kufikia 15.9% ya pato la taifa kwa mwaka 2021-22 na wastani wa 16.3% ya pato la taifa ifikapo 2023-24. Mapato ya kodi kufikia 13.5% ya pato la taifa kwa mwaka 2021-22 kutoka matarajio ya 12.9% ya mwaka 2020-21. Kuhakikisha kuwa nakisi ya bajeti ikijumlisha misaada, haizidi 3.0 ya pato la taifa ili kuendana na makubaliano ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na la mwisho, kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Spika, miradi ya kipaumbele kwa mwaka 2020-2021-2022. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021-2022 ni wa kwanza katika utekelezaji wa mpango wa 3 wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ambao ni 2021-2022 na 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Hivyo, miradi ya kipaumbele kwa mwaka 2021-2022 inaakisi maeneo 5 ya kipaumbele ya mpango wa 3 wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ambayo ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji wa huduma na kukuza uwekezaji wa biashara na kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, miradi ya kipaumbele inayotarajiwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2021-2022 inajumuisha miradi ya kielelezo ambayo ni pamoja na kuendeleza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge railway, mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere megawati 2115, kuboresha shirika la ndege, mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, na mradi wa kusindika gesi asilia kuwa kimiminika ulioko kule Lindi. Mengine ni miradi ya magadi soda ambayo ni ya Engaruka, makaa ya mawe Mchuchuma na Chuma Liganga, mradi wa kufua umeme wa maji ya Ruhuji megawati 358 na Rumakali megawati 222 ulioko Njombe, ujenzi wa madaraja makubwa na barabara za juu, bandari ya uvuvi Mbegani na ununuzi wa meli za uvuvi. Miradi mingine ni kiwanda cha sukari Mkulazi, ufuatiliaji wa mafuta na gesi katika vitalu vya Eyas, Wembere mpaka kule Luono wilayani Iramba na Mnazi Bay kule North, pamoja na kanda maalum za kiuchumi na kuongeza rasilimali watu wenye ujuzi adimu na wataalamu wa ujuzi wa kati na wabobezi kwa maendeleo ya viwanda na ustawi wa jamii yetu. Mheshimiwa Spika, katika kuchochea uchumi shindani na shirikishi, msukumo utawekwa katika miradi inayolenga kuwa na utulivu wa uchumi na uendelezaji wa reli, barabara, madaraja, usafiri wa majini, usafiri wa anga, nishati, bandari, viwanja vya ndege, pamoja na utekelezaji wa mpango kazi wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Katika eneo hili, miradi ifuatayo itapewa uzito. Kwa upande wa uendelezaji wa miundombinu, reli, katika mwaka wa fedha 2021, shughuli zitakazopewa kipaumbele ni pamoja na ukarabati wa njia kuu ya reli katika maeneo ya Tabora Kigoma, Tabora Isaka, Mwanza Kigoma na matengenezo ya njia ya reli ya Tanga Arusha, ukarabati wa karakana na majengo ya reli pamoja na ununuzi wa vichwa vya treni na mabehewa na ukarabati wa mabehewa, ukarabati wa mfumo wa ishara pamoja na mawasiliano wa reli pamoja na uwekaji alama na mipaka katika maeneo ya reli. Kwa upande wa barabara, kipaumbele kitawekwa katika barabara za lami zinazofungua fursa za kiuchumi ambazo ni barabara za Kidatu Ifakara, Lupilo, Malinyi, Londo, Lumecha Songea pamoja na Lukuyufusi Mkenda kilomita 122.5, Ifakara Kihansi Mlimba Madeke Kibena, Tabora Ipole Koga Mpanda, barabara ya Makutano Nata Mugumu Loliondo pamoja na Mto wa Mbu kilomita 235, Manyoni Itigi Tabora, Handeni Kiberashi Jugu Kibaya Njoro Olboroti Mrijo Chini Dalali Bicha Chambalo Chemba kwa Mtoro Singida kilomita 460, pamoja Dodoma Mtera Iringa kilomita 273, Dodoma Babati kilomita 243, Mbeya Chunya Makongoro Sirungwa Itigi Mkiwa kilomita 528, Kigoma Kidahwe Uvinza Kaliua Tabora kilomita 389.7, barabara ya Mtwara Newala Masasi kilomita 210, barabara ya Masasi Songea Bamba Bay kilomita 343.2, barabara ya Nzega Tabora kilomita 289, barabara ya Msimba Ruaha Mbuyuni Kokoto Mafinga kilomita 234.8, Igawa Songwe Tunduma na mchepuo wa Mbeya kilomita 273.5, na Makambako Songea na mchepuo wa Songea kilomita 295. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na ujenzi na ukarabati wa barabara zinazounganisha Tanzania na nchi za jirani kama ambavyo zimeoneshwa katika kitabu cha hotuba. Aidha, serikali itaendelea na ujenzi wa ukarabati wa barabara na kupunguza msongamano jijini Dar es Salaam ambazo kilomita 138.5, pamoja na barabara za mikoa, kuboresha miundombinu ya mabasi yaendayo haraka kwa awamu zote 4. Ujenzi wa barabara za juu utaendelea jijini Dar es Salaam, barabara za mzunguko katika jiji la Dodoma ambao ni makao makuu ya nchi, na barabara za vijijini na mijini kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini, yaani TARURA. Vile vile, serikali itaendelea na ujenzi wa madaraja makubwa yakiwemo madaraja ya New Wami Loko Pwani, Kitengule Kagera, Kirumi Mara, pamoja na Mkenda kule Ruvuma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usafiri wa majini, serikali itaendelea kuboresha usafiri wa majini kwa kujenga na kukarabati meli katika maziwa makuu. Aidha, serikali itaendelea kuboresha bandari ya Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, pamoja na bandari za maziwa makuu. Kwa upande wa usafiri wa anga, miradi itakayotekelezwa ni pamoja na ukarabati wa jengo la pili la abiria, kuboresha huduma katika viwanja vingine vya ndege, kuendelea kuboresha viwanja vya ndege ikiwa ni pamoja na kiwanja cha kimataifa cha Songwe, Msalato, viwanja vya mikoa, pamoja na kuanza ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege katika mikoa ya Kigoma, Sumbawanga, Tabora, pamoja na Shinyanga. Aidha, serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu na ununuzi wa vifaa vya kufundishia katika chuo chetu cha taifa cha usafirishaji. Kwa upande wa nishati, Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ya kufua umeme ya Kinyerezi 1 extension megawati 185, Rusumo megawati 80, Malagarasi megawati 45 na Kikonge megawati 330, na mradi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo KV 400 Rufiji, Chalinze, Dodoma na Chalinze Kinyerezi, na pamoja na mradi wa kusafirishia umeme wa msongo KV 400 kutoka Northwest Grid Extension ambayo ni Iringa, Mbeya, Sumbawanga, Mpanda, Kigoma, Nyakanazi, na mradi wa kusafirishia umeme wa KV 220 ambao ni Geita, Nyakanazi, na mradi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo wa KV 400 ambao ni Singida, Arusha na Manga. Aidha, serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme vijijini pamoja na miradi ya gesi asilia na mafuta ikijumuisha ujenzi wa bomba la mafuta mafuta safi kutoka Dar es Salaam hadi Ndola, Zambia. Usambazaji wa gesi asilia kwa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Mtwara pamoja na Lindi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mapinduzi ya TEHAMA, serikali itaendelea kuimarisha teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kuendelea na upanuzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano. Ujenzi wa mfumo wa anwani za makazi na postcode unaojumuisha mradi wa Tanzania ya kidigitali na kuimarisha matumizi ya serikali mtandao katika utoaji wa huduma kwa jamii. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji wa huduma, miradi itakayotekelezwa ni kama ifuatavyo. Uzalishaji viwandani. Miradi itakayotekelezwa ni pamoja na kiwanda cha mashine ya vipuri KMTC, kuboresha shirika la Tanzania Automotive Technology Center, kiwanda cha kuunganisha matrekta cha Usus kilichoko Kibaha na eneo la kongano ya viwanda ya Tamko, na mradi wa mashamba ya viwanda vya mazao ya mafuta. Aidha, serikali itaendelea na maeneo maalum ya uwekezaji. Itaendeleza maeneo maalum ya uwekezaji, yani SEZ na EPZ. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kilimo, maeneo yatakayopewa msukumo ni ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji, kuongeza matumizi ya teknolojia na mbinu za kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi, kuongeza matumizi ya teknolojia bora katika uzalishaji wa mazao na kuimarisha vituo vya utafiti na mbegu bora, vyuo vya mafunzo pamoja na vituo vya mafunzo vya wakulima na huduma za ugani. Aidha, serikali itaendelea kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo zana, mbegu bora, mbolea pamoja na viuatilifu, na kuimarisha miundombinu ya kuhifadhi mazao. Vile vile, serikali itaendelea na kuhamasisha uzalishaji wa mazao yakiwemo mazao ya kimkakati, yani mkonge, chikichi, tumbaku, pareto, korosho, kahawa, pamba na alizeti. Mheshimiwa Spika, mifugo. Serikali itaendelea kuimarisha huduma za ugani, tafiti, tiba na udhibiti wa magonjwa ya mifugo, kuboresha huduma na uhimilishaji wa mifugo, kuimarisha kampuni ya ranchi za taifa na kuimarisha vyuo vya mafunzo vya mifugo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uvuvi, miradi inayotarajia kutekelezwa inajumuisha kufufua shirika la uvuvi Antafico, kuimarisha na kuendeleza ulinzi wa rasilimali za uvuvi na mazingira, na kujenga na kuimarisha miundombinu ya mazao ya uvuvi, ikiwa pamoja na kuratibu vituo vya ukuzaji viumbe vya maji na kuimarisha huduma za ugani, pamoja na taasisi ya wakala wa elimu ya mafunzo ya uvuvi FETA na taasisi ya utafiti ya uvuvi hapa Tanzania Antafiri. Kwa upande wa madini, Mheshimiwa Spika, vituo vya thamani na gesi asilia, serikali itaendelea na utekelezaji wa mradi wa usimamizi endelevu wa rasilimali za madini kwa kuwawezesha wachimbaji wadogo na kuanzisha mradi wa makaa ya mawe ya kupikia kupitia shirika la madini la taifa STAMICO, na kufanya tafiti za jiolojia kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo na utafiti wa madini ya viwandani, gypsum, iron, graphite, limestone, coal, radioactive, helium na gesi, helium gas, kupitia wakala wa jiolojia Tanzania GST. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa huduma, mambo ambayo yanatarajia kutekelezwa ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa maliasili, miradi inayotarajia kupewa kipaumbele ni pamoja na mradi wa kuendeleza maliasili na kukuza utalii katika maeneo ya kipaumbele, mradi wa kukabiliana na ujangili na biashara haramu ya wanyamapori Tanzania, mradi wa kujenga uwezo wa taasisi na mafunzo ya misitu na ufugaji nyuki, mradi wa panda miti kibiashara, mradi wa kuwezesha mnyororo wa thamani wa mazao ya nyuki, mradi wa uendelezaji wa utalii wa mikutano na matukio, na programu ya misitu na uendelezaji wa mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu kwa hapa Tanzania. Kwa upande wa huduma na biashara, serikali itawekeza na kuweka mkazo katika uendelezaji wa kituo cha biashara na ugavi Kurasini, ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango kabambe wa uendelezaji wa eneo hilo pamoja na kutafuta wawekezaji mahiri. Kwa upande wa huduma za fedha, serikali itaendelea na utekelezaji wa mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya fedha. Aidha, serikali itaendelea kuboresha na kuimarisha uendeshaji wa benki ya maendeleo TIB pamoja na benki ya maendeleo ya kilimo TIDB, pamoja na soko la mitaji na dhamana, pamoja na huduma za bima, huduma ndogo za fedha pamoja na huduma jumuishi za fedha. Kwa upande wa usimamizi wa mashirika ya umma, serikali itaimarisha usimamizi na uendeshaji wa mashirika ya umma ili kuyahakikishia kuwa yanazalisha na kutoa huduma kwa tija. Na kwa upande wa usimamizi wa uchumi jumla, serikali itaendelea kujumuisha usimamizi, kuimarisha usimamizi wa viashiria vya uchumi jumla, ikijumuisha kudhibiti mfumuko wa bei, utekelezaji wa madhubuti wa sera za fedha na kibajeti ili kuchochea ukuaji wa uchumi, kuimarisha uzalishaji na mauzo nje. Mambo mengine yatakayofanyika ni kuongeza ajira, mapato ya fedha za kigeni na kupunguza utegemezi wa kibajeti, na hivyo kujiimarisha na kuimarisha ustawi wa maisha ya watu wetu. Mheshimiwa Spika, katika kukuza uwekezaji na biashara, serikali itaendelea kutekeleza mpango wa kuboresha biashara na uwekezaji, yani blueprint, ili kuvutia wawekezaji wa sekta binafsi. Miradi mahususi itakayotekelezwa ni pamoja na mradi wa kuboresha mfumo wa kodi, mradi wa uendelezaji wa masoko ya bidhaa, kuendeleza na kudhibiti na udhibiti wa ubora wa bidhaa, na kukuza soko la biashara Tanzania, yani TMX, kwa kujumuisha mazao ya chai, mkonge, kokoa, kahawa, mpunga, mahindi, mbao, pamba pamoja na mazao ya mifugo na nyanya kwenye soko la bidhaa. Mheshimiwa Spika, katika eneo la kuchochea maendeleo ya watu, serikali itaendelea kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi unaakisi maisha ya watu. Aidha, serikali itaendelea kuboresha maisha ya watu kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii, ikiwemo elimu, mafunzo kwa ujumla pamoja na afya na ustawi wa jamii, ikiwa ni pamoja na kinga ya jamii, huduma za maji na usafi wa mazingira. Katika mwaka wa fedha 2021-2022, serikali itatekeleza miradi ifuatayo. Kwa upande wa afya na ustawi wa jamii, miradi itakayotekelezwa ni pamoja na kuendelea na ujenzi na ukarabati wa hospitali za rufaa za mikoa, kuboresha miundombinu katika hospitali za mikoa, kuimarisha upatikanaji wa damu salama, kununua na kusambaza dawa, vifaa tiba na vitendanishi, kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za afya hapa nchini, na kuendelea na ujenzi na ukarabati wa hospitali za halmashauri, vituo vya afya pamoja na zahanati. Aidha, serikali itaendelea na ujenzi na ukarabati wa vituo vya maendeleo ya jamii pamoja na kuwezesha huduma za ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa elimu, mambo yatakayotekelezwa ni pamoja na kuendelea na utoaji wa elimu msingi bila ada na mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, na uboreshaji wa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu, na ujenzi na ukarabati wa vyuo vya ufundi stadi pamoja na vyuo vya ualimu. Aidha, serikali itaendelea na ukarabati wa vyuo vikuu hapa nchini. Ardhi, mipango miji, nyumba na maendeleo ya makazi. Katika kuendeleza kupanga, kupima na kuimarisha ardhi hapa nchini na vijijini, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya uimarishaji wa mipaka kati ya Tanzania na nchi jirani, na uimarishaji wa miundombinu ya upimaji wa ramani, na uboreshaji wa miliki za ardhi na upangaji wa matumizi ya ardhi. Kwa upande wa huduma ya maji safi na maji taka, serikali itaendelea kuboresha huduma za maji mijini na vijijini kwa kutekeleza miradi ya maji katika miji mikuu ya wilaya, miji midogo na miradi ya kitaifa, ikiwa ni kujenga na kukarabati miradi ya maji katika miji mikuu ya mikoa, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya maji ya Masasi na Chingwea, Same Mwanga, Korogwe iliyoko hadi Korogwe, Same Mwanga hadi Korogwe, Ziwa Victoria ambayo inaenda Igunga, Nzega na Tabora, Ziwa Victoria, Kahama, Shinyanga, na kuboresha huduma za maji katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa hifadhi ya jamii, shughuli zitakazotekelezwa ni pamoja na kuimarisha programu ya kusaidia kaya maskini na kuboresha huduma za hifadhi na jamii, na kuendelea na utekelezaji wa mpango wa maboresho ya sekta ya jamii, yani 2019-20 hadi 22-23. Kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, serikali itaendelea kuwezesha wananchi kiuchumi kupitia utekelezaji wa mpango na programu mbalimbali, ikiwemo kuwezesha upatikanaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuwezesha taasisi na fedha zinazogharamia maendeleo ambazo ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na Benki ya Maendeleo TIB kutoa huduma. Kwa upande wa kuongeza mapato katika halmashauri zetu, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati kuwezesha halmashauri kujitegemea kimapato, ikijumuisha miradi ya masoko ya kimkakati, stendi, maegesho ya maroli, viwanda, ili kuongeza wigo wa utoaji huduma na kuimarisha ukusanyaji wa mapato, na hatimaye halmashauri zetu kuweza kujitegemea. Mheshimiwa Spika, kuendeleza rasilimali watu, msukumo wa pekee utawekwa katika miradi na programu ambazo zinalenga kuendeleza maarifa na ujuzi wa rasilimali watu hapa nchini. Mradi na programu hizo ni pamoja na ukuzaji ujuzi wa nguvu kazi na kuimarisha upatikanaji wa takwimu za soko la ajira, kukuza ubunifu na kuwezesha uhawilishaji wa teknolojia kwa vijana na watu wenye ulemavu, na kuwawezesha vijana kiuchumi kwa kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua michango muhimu wa sekta binafsi katika ugharamiaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika utekelezaji na ugharamiaji wa miradi mbalimbali kwa utaratibu wa ubia kati ya sekta binafsi pamoja na sekta ya umma. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuimarisha mashirikiano ya kikanda na kimataifa, ikijumuisha kukarabati na kujenga majengo ya ofisi za balozi katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Oman na Ethiopia. Aidha, serikali itaendelea na ujenzi wa vyumba 9 vya mihadhara katika chuo cha diplomasia Kurosini hapa nchini mkoani Dar es Salaam. Kwa upande wa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2021-2022, utaendelea kuzingatia umuhimu wa kuimarisha muungano wetu. Miradi inayotarajia kutekelezwa kwa pamoja Tanzania Bara na Zanzibar ni pamoja na ukarabati na kujenga ofisi ya makazi ya makamu wa rais Wete, Pemba na Kilimani, Dodoma, na kukamilisha ukarabati wa ofisi na makazi ya makamu wa rais Tunguu, Zanzibar. 2 ni kuongoa ardhi iliyoharibika na kuboresha kingo za mito katika maeneo ya Kaskazini A Unguja na Kishapu Shinyanga katika maeneo ya miradi, kwa kutekeleza miradi ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kupitia mfumo wa ekolojia. Na 3 ni mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo wa jamii, yani TASAFU. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu miradi ya kipaumbele yanapatikana katika kitabu cha mpango sura ya 4. Ugharamiaji wa mpango. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2020-2021-2022 shilingi trilioni 13.33 zinakadiriwa kutumika ili kugharamia miradi ya maendeleo. Kiasi hicho ni sawa na 37% ya bajeti yote ya serikali. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 6.18 ni matarajio ya mapato ya ndani na shilingi trilioni 4.19 ni mkopo wa ndani na nje yenye masharti ya kibiashara na shilingi trilioni 2.96 ni misaada na mikopo nafuu kutoka nje. Sehemu kubwa ya bajeti ya maendeleo itatumika kugharamia utekelezaji wa miradi ya kielelezo. Aidha, miradi mingine ya maendeleo itaendelea kugharamiwa kupitia utaratibu wa ubia kati ya sekta ya umma pamoja na sekta binafsi, yani PPP, pamoja na utaratibu wa kampuni maalum, yani special purpose vehicles. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato ya kodi na yasiyo ya kodi kwa kufanya yafuatayo: kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji ili kukuza biashara ndogo na zakati kwa ukuaji endelevu wa uchumi utakaowezesha kupanuka kwa wigo wa lipa kodi; kuimarisha mazingira ya ulipaji kodi kwa hiari, ikiwemo kuboresha na kuhimiza matumizi sahihi ya mfumo wa TEHAMA na kutoa elimu kwa umma; pili ni kuendelea na kuimarisha sekta isiyo rasmi, kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato na kuendelea kuijengea uwezo TRA kwa kuongeza rasilimali watu; ufuatiliaji, tathmini na utoaji wa taarifa za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, ufuatiliaji wa tathmini na utoaji taarifa ni moja ya nyenzo muhimu itakayowezesha utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Katika mwaka 2021, Wizara ya Fedha na Mipango ilifanya ufuatiliaji wa tathmini wa miradi 248 katika sekta ya uchukuzi, viwanda, elimu, afya, ujenzi, utawala bora, kilimo, mifugo, maji na barabara inayotekelezwa Tanzania bara na visiwani. Serikali itaendelea kutumia mbinu na viashiria vilivyoainishwa katika mkakati wa ufuatiliaji na tathmini wa mpango wa 3 wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, yani 2021-2022 hadi 2025-2026, ili kupima utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha mwaka 2021-2022 na kuchukua hatua za kutatua changamoto zitakazobainika katika utekelezaji wake. Aidha, serikali itaendelea kuzingatia miongozo mbalimbali ya ufuatiliaji wa tathmini ya mpango, ikiwemo sheria ya ununuzi wa umma sura 410, sheria ya bajeti sura 439 na sheria ya fedha za umma sura 348. Vile vile, serikali itatoa mwongozo wa ufuatiliaji wa tathmini ya miradi ya maendeleo kwa ajili ya kuongoza uratibu na ufuatiliaji na tathmini ili kupata matokeo yaliyotarajiwa. Mheshimiwa Spika, serikali inaielekeza wizara, idara zinazojitegemea pamoja na wakala za serikali, taasisi pamoja na mashirika ya umma, sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa kutafasiri malengo na viashiria vya utekelezaji wa mpango wa 3 wa maendeleo wa mwaka 2021-2022 hadi 2025-2026 katika mpango na bajeti za kisekta kwa mwaka 2021-2022. Aidha, wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, taasisi na mashirika ya umma, sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa zinaelekezwa kuandaa mpango kazi pamoja na kuimarisha mifumo ya ndani ya ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya maendeleo, kufanya ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya maendeleo na kuwajengea uwezo watumishi katika tasnia ya ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Taifa ya Takwimu itaendelea na kuandaa na kutoa miongozo mbalimbali ya ukusanyaji, uchambuzi na uchakataji wa takwimu za viashiria vitakavyosaidia katika ufuatiliaji, tathmini pamoja na utoaji wa taarifa za utekelezaji wa mpango. Mheshimiwa Spika, katika majumuisho, kama nilivyoeleza hapo awali, mpango huu ni wa kwanza katika utekelezaji wa mpango wa 3 wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, yani 2021-2022 hadi 2025-2026, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kama inavyofahamika, nchi yetu imefanikiwa kuingia katika kundi la nchi la hadhi ya uchumi wa kipato cha kati kupitia utekelezaji wa mpango uliotangulia. Utekelezaji wa mpango wa mwaka 2021-2022 unalenga kuendeleza mafanikio yaliyopatikana ya kuimarisha utulivu wa viashiria vya uchumi jumla na kasi ya ukuaji wa uchumi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na kuongeza uwekezaji wa viwanda vinavyotumia nguvu kazi na malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini, hususan mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, madini na gesi asilia, kuendeleza ujenzi wa miundombinu wezeshi na kuendeleza kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuhamasisha uwekezaji wa sekta binafsi katika sekta mbalimbali ikijumuisha sekta ya viwanda na kuendeleza maarifa na ujuzi ya rasilimali watu hapa nchini, hususan katika kuwajengea vijana stadi za kazi ili waweze kujiajiri na kuongeza tija katika uzalishaji, na kuchochea maendeleo ya watu kwa kuimarisha utoaji wa huduma za afya, elimu, maji pamoja na umeme. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya serikali ninaomba kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maendeleo wakiwemo waheshimiwa wabunge, sekta binafsi, asasi za kiraia, taasisi za kidini, washirika wa maendeleo na wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kujenga uchumi wa nchi yetu. Ushirikiano wao umewezesha kupatikana kwa mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ninawaomba waendelee kushirikiana na serikali katika kutekeleza mpango ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Injinia Hamadi Yusuf Masauni, mbunge, naibu waziri wa fedha na mpango, mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu wa wizara zote, wakuu wa idara zinazojitegemea, wakala za serikali, taasisi na mashirika ya umma kwa ushirikiano wao katika maandalizi ya taarifa ya hali ya uchumi wa taifa 2020 pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2020-2022. Aidha, niwashukuru watendaji wote wa wizara ya fedha mipango wakiongozwa na katibu mkuu Bwana Emmanuel Pawe Tutuba kwa kusimamia kikamilifu maandalizi ya hotuba hii. Nishukuru sana kamati ya bajeti inayoongozwa na mtani wangu ndugu Silo Daniel Baran. Kama nilivyotangulia kusema awali, wametusaidia sana wakiwa wanawakilisha bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, mwisho napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote na wananchi wote kwa kunisikiliza. Aidha, hotuba hii na vitabu vya taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2021-2022 vinapatikana katika tovuti ya Wizara ya Fedha na Mipango www.mof.go.tz. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mipango kwa uwasilishaji mzuri sana wa hotuba yako. Asante sana. Mheshimiwa wabunge, kilichowasilishwa kwenu ni hali ya uchumi na mpango wa maendeleo wa taifa. Wasilisho hili tutalijadili wakati tutakapofika, tutakapokuwa tunajadili habari ya huu mpango na hali ya uchumi pamoja na bajeti itakayokuwa inapendekezwa. Na jioni ya leo kuanzia saa 10 alasiri, nakumbusha saa 10, sio 11 tulizozoea. Saa 10 kamili tutapata wasilisho la makadirio ya mapato na matumizi ya serikali ambayo jina la hisi tunaitangaza. Na mtazamaji wa Bunge TV, hivyo ndivyo tunakamilisha matangazo yetu ya leo mubashara kutoka katika ukumbi wa Bunge jijini Dodoma. Ilikuwa ni uwasilishwaji wa hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 pamoja na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Hatuna la ziada hivi sasa, lakini kumbuka tu kuanzia majira saa 10 kamili ni kwamba tutakuwa mubashara kupitia Bunge TV vile vile, ambapo kutakuwa kuna uwasilishwaji wa makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Hatuna la ziada kwa hivi sasa. Mimi naitwa Paul Alphonse, mtangazaji mwenzangu alikuwa ni Ana Kwamba. Zana watangazaji wa lugha alama alikuwa ni Habib Othman Purute pamoja na Jen Malumbo, na baadaye tutakuwa na Kudra Munisi. Kwa sasa asante na kwa heri. Yana ambayo tutakuwa tunapiga kura ile sasa ya kupitisha bajeti hii. TBC. Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au pneumonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Baykaro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Baykaro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Baykaro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima, na Dar es Salaam Fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.